mategemeo yangu ninachotarajia kufanya, nategemea kupanua fursa za kifamasia. Najua fursa ziko nyingi katika pharmacy. Nina mategemeo makubwa kwamba, na pia nina mategemeo ya kufanya vizuri katika soko la pharmacy kwa kuwa mkweli na kufanya uwazi kwa kila inayonibidi, na kufanya na kuwa mtetezi katika kutetea wagonjwa kama nitakuwa hospitalini, na pia kama nitakuwa katika jamii tu kawaida, nitatetea pia wanajamii kwa elimu yangu ya pharmacia niliyopata. Okay, sawa. Na kwa nini sasa umeamua kusomea masomo hayo? Masomo ya pharmacia niliamua kusomea kutokana niliona ni kada ambayo ina fursa nyingi ndani yake, na pia ina wigo mpana katika kusaidia jamii, na pia naweza nikafanya mambo tofauti tofauti ya kiujasiriamali, na pia mambo ya kitaifa kama nikijisikia, kote naweza nikagusa nyanja zote tofauti. Kabla hujaingia huko sasa kwa ajili ya kuhudumia Watanzania wenzako na wanadamu kwa ujumla, pengine unadhani huko na kuelekea unaweza kukutana na changamoto ipi katika kutoa huduma? Changamoto ninazozitegemea ziko nyingi. Kwa sana sana kwa sisi Afrika tunakuwa kuna uhaba wa madawa kwa sababu ya nchi zetu nazo hazina uwezo mkubwa wa afford madawa. Lakini pia changamoto zitakopo ziko kawaida, zingine za kikazi nitaweza kuziendo tu kama kawaida. Lakini pia nategemea kushirikiana na nchi tofauti tofauti, na hata pia kushirikiana na nchi yangu Tanzania katika kuboresha huduma ya madawa kwa vyovyote itakavyowezekana. Naitwa Elvis Majid Taslima, nimehitimu katika kozi ya pharmacy. Nimeamua kuchukua masomo ya pharmacy kwa sababu moja. Kwanza kabisa, toka nikiwa mdogo nilikuwa na desire ya kuwa mtu katika, yani mtaaluma katika kada ya afya. Kwa hiyo baada ya muda nikaona pharmacy itafaa zaidi kwa sababu dawa ndio inao cure, dawa ndio inao tibu. Kwa hiyo sisi ndio tunaookoa maisha. Nikaona ni vyema nijikite zaidi katika madawa. Ndio maana nikaamua kusoma pharmacy. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kanisaidia. Nimegraduate. Kwa hiyo naamini nitaenda kufanya kile nilichokuwa nikiwazia toka nikiwa mdogo. Changamoto zipo nyingi. Changamoto popote pale lazima kuwe na changamoto. Changamoto shuleni, changamoto katika field, umeona. Pia katika vifaa, kwa sababu tukiangalia kwa nchi zetu sisi, si kama nchi za wenzetu, tunasoma elimu sana wao, lakini unakuta kuna vifaa huku vinakuwa hafifu. Yani vinatumika kama kwa kule, vinakuwa used ya kule, huku vinatumika, umeona. Ila pia changamoto tunazopitia bado kama madawa, kuna madawa ambayo yanaingia kinyume na utaratibu, unakuta tunaita counterfeit au substandard drugs. Kwa pia bado ni changamoto ambayo itaendelea mpaka wakati tunafanya kazi, so tu wakati wa kusoma. Ingaji pia na elimu pia ilikuwa ni ngumu aise. Namshukuru sana Mungu nimemaliza. Mnakwenda kushughulika na afya ya binadamu. Tunapozungumzia afya basi tunazungumzia maisha. Kumekuwa na zile kauli ambazo hata pale tumesikia kwamba katika viapo angalau kuwe na kauli nzuri kwa wale wagonjwa ambao mnakwenda kuwatibia. Hebu tuzungumzie umuhimu wa kauli nzuri hasa kwa nyinyi wafamasia. Ni lazima, ni mujibu, kwa sababu sisi ndo tunao finalize treatment. Sisi ndo wale watu tunaoonana na wagonjwa kwa mwisho tu ya mwisho. Yaani kashapita kote, sijui maabara wapi, mwishoni anamalizia kwetu kupata tiba. Lugha muhimu lazima, kwa sababu lugha, yani maongezi pia ni dawa. Unaweza kuongea na mtu akapona hata bila kutumia dawa. Kwa lazima tuwe na hospitality kwa wagonjwa, na tuna uhakika wote tuliohitimu leo hii ni tunafaa. Naitwa Blanca Jacob Issa. Nimechukua kozi ya medical laboratory, ngazi ya diploma. Kwa kweli najisikia furaha, namshukuru Mungu kwa kufikia nafasi hii. Nasikia leo pia napa hamasa watu wengine kwamba najitamani kusoma, endelee kusoma. Na pia natamani kuendelea zaidi hapa. Labda nikuulize, kwa nini umeamua kuwa na masomo?
Napenda masomo haya, napenda kuwa daktari wa maabara kwa sababu kusaidia jamii kuepukana na magonjwa mbalimbali hasa katika milipuko ya magonjwa, kusaidia jamii kukaa katika afya nzuri, kujilinda na magonjwa mbalimbali, yani kwa ujumla kuwa na afya njema kwa ujumla. Kwa sisi kitu kikubwa ushirikiano na jamii, pia serikali tuangalie upande wa ajira, hata pia sekta binafsi, kwa mfano labu nini maabara za binafsi, watu angalie, yani wasi watu wa kutukandamiza zaidi hasa katika masuala ya malipo. Ndio hivyo. Kwa kweli mimi sipendelee kitu kama hicho. Mimi nawashauri wasichague kazi. Kikubwa zaidi tunaangalia mtu lazima una maisha bora. Kufanya kazi yoyote au kwa wengine tunashauriwa kwamba sisi wataalamu tafuta sehemu yoyote ujitolee ili uendelee kupata ile experience katika kazi, usipoteze ule taaluma ulioipata na zaidi zaidi uendelee kukua. Watu mnaokwenda kwa dunia mara baada ya kuhitimu, ina muhimu gani lugha nzuri? Lugha ina muhimu kwamba unawapa moyo wagonjwa uendelee kupenda, labda kama hicho kituo alichokuja endelee kupenda, pia waendelee, yani inajenga mahusiano mazuri. Hata tukikutana sehemu nyingine, labda nimekuta katika naye kazini kwake, labda ni polisi askari, atanihudumia vizuri kama nilivyomhudumia mimi. Pia upendo kati ya jamii unakuwa. Umekuwa na shutuma baadhi yenu ambao mnahusika na mambo ya utabibu, kutoa siri ya mgonjwa. Hii unaizungumzia? Hii si kweli, kwa sababu tunafundishwa kutunza siri za wagonjwa. Haturuhusiwi kutoa siri yoyote, hasa katika upande wa majibu. Sisi tunahusika na vipimo, haturuhusiwi, tunafundishwa. Na viapo pia tunaona tunakula viapo, hakuna kutoa siri ya mgonjwa. Leo hii kama umebahatika kuambiwa umechaguliwa kati ya wanafunzi wote, wewe peke yako utoe neno. Utoe neno kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Wewe ungemwambia kitu gani hasa kinachoendana na hii mchokosomea? Kwanza namshukuru kwa utendaji wake wa kazi. Zaidi zaidi namuomba aendelee kuimarisha sehemu zote zinazohusiana na afya, huduma zote za afya, na pia kuendelea kutujali sisi watu wa afya. Tuweze kufanya kazi kulingana na taaluma tulizozipata. Sio leo mimi napata taaluma hii ya maabara nikafanye kazi labda bandarini. Hiyo inakuwa tofauti na ndoto zangu. Kwa hiyo yani kikubwa zaidi ajira kwa sisi wataalamu wa maabara, pia na watu wote ambao tumehitimu katika department mbalimbali.